Tatizo la ukosefu wa utaalamu wa kutosha kwa Watanzania kwenye uchimbaji na utafutaji wa gesi ni miongoni mwa sababu inayofanya fursa hiyo kuchukuliwa na wageni na kuwaacha wazawa kushiriki katika shughuli za kawaida katika sekta hiyo. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi. Akizungumza jijini Dar es Salaam katika mafunzo maalum ya uandishi wa habari za mafuta, madini na gesi yaliyoandaliwa na chama cha waandishi wa habari za mazingira nchini JET kwa waandishi wa vyombo mbalimbali vya habari nchini, mjiolojia mkuu wa idara ya nishati katika Wizara ya Nishati na Madini Ebahati Diliwa amesema kwenye mchakato wa uchimbaji wa mafuta, madini na gesi unahitaji utaalamu wa hali ya juu, ambapo mara nyingi kazi hiyo hufanywa na wataalamu kutoka makampuni makubwa ulimwenguni kama vile British Gas na Statoil. Hata uwekezaji wake unahitaji makampuni yenye mitaji mikubwa, na ndio sababu hata baadhi ya vitendea kazi vimekuwa vikiagizwa kutoka nje ya nchi. Kwa mfano kama mabomba tunaojenga, ili bomba tunaojenga la Mtwara Dar es Salaam, yale mabomba yote yametoka China, sawa? Lakini sio kwamba hamna ile technology au hamna ile mitambo ya ku make sure kwamba sisi tunatengeneza yale mabomba, no. Kikubwa tunakosa capital. Kwa upande wake, mhandisi mtaalamu wa petroli na gesi asilia kutoka shirika la maendeleo ya petroli Tanzania TPDC, Modestus Lumato, amesema kuwa kimsingi changamoto kubwa iliyopo miongoni mwa Watanzania ni kuwa na mtazamo wa ugunduzi wa nishati ya gesi utakwenda sambamba na maendeleo ya haraka, kwani kupata mafanikio kutokana na nishati hiyo inahitaji zaidi ya miaka 10 mpaka 15, na kuongeza kuwa upatikanaji wa gesi asilia nchini, Tanzania kama nchi imejipanga kuwa na njia mbadala ya nishati, ambapo kwa sasa matumizi ya gesi yameanza kwa majaribio na kuonyesha mafanikio makubwa. Matumizi ya gesi asilia ni rahisi na gharama nafuu ikilinganishwa na matumizi ya umeme na gesi nyingine ambazo huzalishwa. Yaani kwa mfano kama ulikuwa unatumia LPG, hela uliyokuwa unanunulia LPG, kama ulikuwa unatumia 100,000 utatumia 35,000 ukiwa unatumia hii. Hivyo hivyo hata kwenye kuendeshea magari, hii tumeshaweka na kwenye kuendeshea magari badala ya mafuta. Na yenyewe saving ni hiyo hivyo. Kama ulikuwa unatumia 100,000 utatumia 35,000. Kutoka Dar es Salaam, mimi Moses Masenga akizungumza jijini. Nikirejea hapa, nitakuja na taarifa kutoka hospitali ya Aga Khan jijini hapa, ambayo imezindua kampeni ya uchunguzi wa saratani ya matiti ambayo ni bila malipo. Taarifa njema kabisa kwa kina mama. Ndio kutazama Channel 10 habari. Hii ni Channel 10.